Yes, lili tanda wingu la shari, lakini likawaka jua la mambo shwari. Heri ya sikukuu ya soka Tanzania. Hizi ni show za Royal Tour kwenye Tanzanian football na dunia, iwe ni Afrika, Afrika Mashariki, Tanzania, Dar es Salaam. Zote zimejaa hekaya nyingi na murua, na zote ni hekaya za dabi ya Kariakoo. Simply amazing, the clash of the Titans, Yanga dhidi ya Simba. Ni wakati ambako timu zote mbili zinayo nafasi za kuzunguka uwanja angalau kwa nukta chache na kuangalia wanakwenda kucheza mchezo aina gani. Iliyopita mara nne na sare moja jigitiara. Hakuna mabadiliko kutoka kwenye kikosi hiki cha Yanga cha leo. Kikosi cha Simba kimegawa uwanja mara nne kama ambavyo wamefanya Yanga. Simama na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, watatu kwenye mstari wa kushambulia na mshambuliaji mmoja ambaye amesimama kama kinara. Ikaze anavaa viatu vya kocha Nasreddin Mohamed Nabi, lakini Pablo Franco Martin ni siku nyingine kwenye dabi, ikiwa ni dabi ya pili. Patakuwa na dakika moja ya utulivu kumuenzi hayati Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa taifa la Kenya. Na hii ni kudumisha na kuonyesha ni kuna urafiki kiasi gani baina ya mataifa haya mawili. Endelea kupumzika kwa amani Mwai Kibaki. Wanao wanaume 22 wako uwanjani na ni siku ya dabi. Katika mchezo wa leo ni Fisto Kalala Mayele, magoli 12 mpaka sasa kibindoni, akitengeneza magoli matatu nane michezo 20. Ramadhan Kayoko na dhamana ya mchezo huu, FIFA badge referee, wote ambao wamekaa mezani. Ni kitu ambacho anakifanya bora mara zote. Karibu kwenye show za NBC Premier League. Hapa ni kwa Mkapa, Dar es Salaam. Ni siku kuu ya soka. Hapa ndiko ambako wengi wanasubiri nani anaondoka kuwa mnyonge wa siku. Boli ya kwanza anacheza Jiki Tiara. Bernard Morrison efua kufanya juggling 2-3 dribbling ile. Jongeo ya mipira haijakuwa na mafanikio. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana kukokota mipira. Bernard Morrison. Ramadhan Kayoko tayari alishapuliza kipenga. Bernard Morrison akauputa chini. Ni busara tu ambazo amezitumia Kayoko, lakini alichokifanya Bernard Morrison kilikuwa kinastahili kadi ya njano. Toto Faisal Salum Faila Sofi. Pasi ndani Khalid Aucho Faisal. Goli matano mpaka sasa kwa Yanga Africans. Napigwa hapa kulu kutanta mantetele. Gusa unate. Cross ya Kibwana Shomari. Aliko Jessim Moloko. Jibu wa Ryan Mwan. Frank Komba. Shuka likiwa juu. Ali drive. Na wakati anaachia mpira wake wa mwisho kwa tafsiri. Morrison. BM Tattoo. Bima, BM Tatu, Bernard Morrison mchezesha kanya mazongo Kibwana Shomari. Waga cross ambaye kwenda sehemu yote. Na bado akiendelea kucheza vizuri Khalid Aucho. Na recovery nzuri. Na Fisto Mayele imewekwa mbele kwake. Kalala Fisto Mayele yuko kwenye box. Eno Kinonga ana uswipe. Good talents. Kwanza ni Kibwana. Khalid Aucho. Tizama Faisal Salomo. Ulinzi mkali. Iliwekwa Ali akaitenga akatafuta safari katikati ya watu aka strike. Usichote chama kwenda kulalamika wakati Pablo Franco Martin akizonga na kuzungumza na Elisasi. Dabi ya 13 hii kwa Elisasi. Mguu wa Kope Mushimba Mugalu ulifika maeneo hatarishi, lakini Pablo Franco Mateza Afrika Kusini mbele ya Orlando Pirates. Pasi nyingine anaitengeneza kumtafuta Fisto Mayele. Again, Enoch Inonga. Video wa nane wa Yanga dosha kwenye eneo lile la mwisho. Bakari Nondo Mamnyeto. Digo moja special. Kwa mkali, Bernard Morrison. It is what it is. Amehudi tena kwa chini Bernard Morrison. Bernard Morrison. Nafanya safari anaondoka. Ikawekwa wakati anakimbia ndani pale. Bakari Nondo wakati anaupiga ule mpira, moja kati ya mguu wake ulifika.
ukamgusa, kaenda chini, inawezekana kama umia, lakini Jigi Diara reaction yake ikampandisha Gaza. Bernard Morrison alikuja Dar es Salaam, amewatumikia Yanga na Simba pia, aliwatumikia Orlando Pirates, kama atarudi South Africa na kwenye viunga vya Naturena akawatumikia Kaizer Chiefs. Hawa walizitumikia hizo club wakiwa kule simu uliopita, walicheza kule. Yellow card, kadi ya kwanza njano inaonyesha kwa Bernard Morrison, ya pili kwa Jigi Diara. Young Africans wakiendelea kuwa na umiliki. Yannick Litombo Bangala geuka, Faisal Salim, Faisal nyosha mguu kona, mwagwa kona ndani. Bakari Nondo chelewa kufika, akiingia kati, ndivyo sivyo Pape Osman Sako. Sako ni dhahirisha kichwa madhambi, ni mchezo wa hatari sana. Bernard Morrison, zima ngoma. Jesse Moloko, wanao wananchi Young Africans. Juma Shaban imefika ndani, aliko Fisto Mayele, kaa vizuri, Acheng Joshu Nyango, safe and sound bro. Kandani Chama, don't touch me, utanichafua. Foul Ocho Doctor. Bernard Morrison, wakati waliupisha kwa Clatous Chota Chama. Sako kanyaga, twende safari na muziki. Saido Nibazokiza mbele tunu tete, chacha metangulia. Kalala Fisto Mayele, yuko ndani kwenye box. Fisto ametaa vizuri sana. Josh Acheng Onyango, Josh Acheng Onyango ana shughuli ya kufanya. Pasi nzuri ya Saido, alichokifanya ni kuweka mwili wake mbele. Itababu yes. Sema kimeumana kama si kimewaka. Jesse Moloko huu ni upande wa pili wa dabi na unavutia, na ameingia kwenye miziki ya Jonas Gerard Mkude, Juma Shaban naye na Chris Kope Mushimba Mugalu, Enoch Inonga na Yannick Pangala. Ukitazama hao watatu waliogusana wote ndio wale Bakongole, ndio wakawa wanaamuliana wenyewe vita ndugu. Ni upande bora zaidi wa dabi. Enoch Inonga baka na Jesse Moloko, fair play, let's play football. Kadi njano, Enoch Inonga na Jesse Moloko. Ramadan Kayoko amekuwa mkali. Ya Kariako Saido, amekuwa ni mpira hafifu. Kadi mbili za njano kwa kila team. Good control, Pape Osman Sako tangulia naja, pasi ikipigwa mbele, Chris Mushimba Mugalo ameutaka tena. Clatous Chota Chama jaribu kufinya ndani, Yannick Pangala to the rescue. Saido Nibazokiza amefungasha tela. Saido Nibazokiza yuko kwenye box. Atasha tana na mimi Saido Nibazokiza. Pigwa touch moja hivi. Mwana Kongo Meka ile inaitwa. Ni half time. Dakika 45 zenye hadhi ya kimataifa, international level. Kick off kwa ajili ya second half. Anatafutwa Mbabe, upande ni nyekundu nyeupe, upande ni kijani na njano. Ya Kariakoo ni mpira ambao aliuondosha Juma Shaban, lakini ukiangalia namna ambavyo alipandisha kwa nzuri sana. Sadio Kanete, Pape Osman Sako Kibwana Shomari anakaa kwenye njia, simbilisi kwa simbilisi, mdogo kwa mdogo, nukta kwa nukta. Watu na wachezaji ambao wana kasi nzuri sana, na Kanute Sadio ya Ucho akilala tackling ile, akaukosa mpira, akaucheza mguu na mwamuzi akaacha advantage, kwani mpira ulikuwa upande wa Simba. Bado kufanya iko na nafasi nyingine ambayo Josh Acheng Onyango alienda kufanya blocking kwa wakati, anaenda kukava kwenye eneo la Mohamed Hussein. Mohamed Hussein vinginevyo, Juma Shaban, Soldier Bemba iko kwenye box. Juma Shaban anticipation yake, lakini wote wahitaji walikuwa wamemvuta wakisubiri V pass. Juma Shaban, Soda ya Bemba, kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam ACP Muriro ni mpenzi sana wa kabumbu, sambamba na naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Poni pazito, Juma Shaban kwenda kamgaragaza Mohamed Hussein.
kila mmoja amenufaika kivyake ili kufanya ukalala chini. Wakati huo Mzamiru Yasin ameingia kuchukua nafasi ya Sadio Kanuti, na wakati huo Bernard Morrison kibao kimemuita, mbao ndefu kapiga story na Clatous Chota Chama. Haikuchukua muda wakamuona Mbeya City the Purple's Nation, mwaka mmoja tu yuko Ngapunda. Tumepapote pale uwanjani, Mzamiru Yasin Selembe, ushindi mkubwa mbele ya Yanga dhidi ya magoli 10, kigo kikubwa zaidi kikiwa ni magoli 5-0 hivi karibuni mwaka 2012. Saido Nibazokiza Fisto Mayele melalo vunguni yeno kinonga baka tupuisa Engraba Mazembe ambaye alimaliza na mabao 11. Bwana Shomari atembeza kikoi, taswalia muda ukifika hivi karibuni. Saido Nibazokiza fita kwenye uvungu, Shomari Salim Kapombe bado mali iko kwenye miguu. Saido Nibazokiza, godfather of Bujumbura, wachezewa foul na nungunungu Jonas Gerard Mkude, kadi ya njano, reckless foul. Tension ya mchezo, alikuwa anaondoka na kijiji lakini the Nungus ana Nasif finest kijana wa Kinondoni. Nipenya boli, Halid Ocho yuko kwenye box akijaribu kufanya turn, Faisal Salum yuko ndani. Zamiru Yasin na Chris Kope, Mushimba nyanyua juu, safari na muziki, Kibu Dennis offside. Hapa kuna ramani ilichorwa hapa. Aliingia akatoka akawa bado onside wakati anapiga mpira wa mwisho. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alikuwa mbele ya Kibwana Shomani. Mchezo umesimama kwa dakika moja. Ni kwa dakika kadhaa ili wale ambao wako kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan wakiongozwa na mwamuzi wa mchezo Ramadhan Kayoko wapate kufungua. Sadan kwa shilingi 1800, Azam Pure kwa shilingi 1015, Azam Plus 1023 na Azam Play kwa shilingi 1033. Azam TV April si utani na si utani hata kidogo. Heka heka za dabi ya Kariakoo, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama alifanya vitu hadaa akimwacha Faisal Salum na ulimwengu shujaa chini kwenye kipindi cha kwanza. Kabu nyau inapigwa na inapigika ndiki, ni miamba ya Kariakoo. Na hii alienda kuijibu kwa Shomali Salum Kapombe, alikuja vibaya akaambiwa salamu ziwafikie, ikanyanyuka kama anaiona vile napinduka na upande wa pili kabla kufanya safari, watu wakaja wakakata nyaya. Na huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto, salamu zikamfikia Kibwana Shomari, Chris Kope, Mushimba Mugal, Cedric Kaze, raia wa Burundi, Mbavu Kunesa, Mohamed Hussein, Fisto Kalala Mayele Adila hadi sasa, Mtabe mbele yake ni Enoki Inonga Baka. Ni mzuri sana kikosi hiki cha Simba Sports Club, majirui nyota ambao walianza mchezo na sasa wote. Baliko la kwanza kwa Young Africans, Wonder Kid, Wonder Boy, Dennis Nkane anaingia kuvaa viatu vya Jesse Moloko Dukapel AK-47. Anaingia Wonder Kid Dennis Nkane, nyota. Faisal Salu ingia ndani, Saido piga pasi kibao kumtafuta Kalala, Fisto Mayele yuko mbele, Fisto side net. Ari Salum Kapombe amemwaga cross nzuri, Chris Kope on target, no goal. Shiki Diara mwanaondoka Young Africans, Faila Sofi weka pembeni kumtafuta Saido Nibazokiza, cross Majanga imemkia upande wa pili ambako sasa Dennis Nkane, oh Faisal Salum na mwendo ambao aliuanzisha ameshindwa kumaliza. Dennis Nkane bado ako ndani, hali ya uchezo nzuri. Chimari ndiko iliko boli, Saido Nibazokiza ngumu sana kubaki mchezoni licha ya kwamba kasi ya Kibwana Shomari ingetosha. Goli 6 na assist 3 imetoka kadi ya njano. Ya njano, njano ni Kibwana Shomari. Farid Musa Malik naye anatambulishwa mchezoni kwenda kuvaa viatu vya Faisal Salum Feitoto. Saido anaenda kuingia eneo la kati ambapo alikuwa anacheza. Raka ameanza yeye na Shomari Kapombe. Rally Bwalia nje. Simba Kibu Dennis. Chuma kimelia, chuma kibwana Shomari mbele ya K wawili.
amedhibiti Chama baada ya kuhamia upande wa pembeni. Sasa yuko rakibu baada ya Sako kuhama upande huu. Anafanya madhambi mara kadhaa, lakini kuna nyakati anafanikiwa. Hii ni nafasi ambayo ilikuwa ni ya dhahabu kweli kweli. Cutting kibao pass ikamkuta Fisto Kalala Mayele akiwa anamtazama Aisha Salum Manula, akaunga na mguu wa kulia, ngoma ikakataa. Baada dakika hizi ngoma ikiwa inaelekea mwishoni mwishoni, nafasi kataji Kidiara Bakari Nondo Mamnyeto. Kibu Dennis Bari yuko meneo pale pale. Juma Shaban kwenye wakosi Young Africans. Fanya safari, jaribu kuchanja mbuga kuingia ndani. Mohamed Hussein Zimbwe Junior kata Ramadan Kayoko. No penalty. Mohamed Hussein ameuvao Messi Lionel kwa dakika chache. Mara nyingi ama ni maumivu ambayo anayapata kwenye kata 14. Jaribio ambalo amelifanya Mohamed Hussein, andesh kushoto akafanya safari ndani. Alichokifanya Juma Shaban ni kuunga tu kwenye tela lile. Mohamed Hussein akufikia mpira kulikuwa si vinara Yanga au makamu kinara Simba, ambaye ameniona lango la mwenzake Pablo Martin, kocha huyu wa Simba ambaye duru zinasema kwamba Kude Enoch Inonga Pape Osman Sako. Safari na muziki. Pape Osman Sako jaribu kupenyeza pasi bila mafanikio. Rally Bwalya nyosha mguu chini pia naye isende popote, bali rejee kwenye himaya ya Simba. Zamiru Yasin Telembe amenuna. Simba Sports Club. Kibu Dennis foul. Jaribu kidogo ya 18, lakini kuna mabadiliko hapa. Anayekwenda katika bench ni Saido Nibazonkiza, dakika 89. Mambo ni magumu. Kwa mara ya kwanza Babu Kayu, nyota wa zamani wa Azam FC, historia inaandikwa like father like son. Pape Osman Sako, nyota wa zamani wa Tengwiz, jambo kidogo ya 18. Na Kip Dennis alikuwa anafanya safari, lakini ni Juma Shabani, nyota wa kimataifa wa Kongo, nyota wa zamani wa AC Vita, akafanya madhambi kwa Kibu Dennis. Golden chances. MVP wa msimu uliopita, top scorer pia wa msimu uliopita ikuu ya NBC. Rally Bwali yuko nyuma ya mpira na John Boko pia. Tuone John Raphael Boko, mpira wake wa kwanza, legend himself John Raphael Boko, nyota wa zamani wa Cosmopolitan. Peleka safari kumtafuta Salum Abubakar. Look, hama boli leo tena upande pili, wako kwenye box. Chris Kope Mushimba Mugalu, ifa ngazi ya Afrika kuanzia kwenye Confederation mpaka kwenye klabu bingwa. Leo ni miongoni mwa waamuzi wanaosimama kwenye dabi ya Kariakoo. Mzamiru Yasin, hii ni nafasi ambayo walikuwa wanatengeneza Simba, lakini Frank Komba line 1 akamwona Chris Kope Mushimba Mugalu ya dabi. Dennis Nkane pigwa mafuriko. Dennis Nkane yuko kwenye box. Golden chance. Dennis Nkane amechimba chini mpira kwa kosa kasi. Nani full time. Hakuna mbabe. Young Africans na mapambano ya dakika 90. Fiston Mayele akimshukuru Mungu kwa mchezo mzuri. Awilo ulinzi Enoch Inonga Baka naye anawashukuru mashabiki kwa upande wake.